Naam, katika taarifa za tanzia za hivi punde ni kwamba afisa wa polisi ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana alipokuwa akitazama soka katika klabu moja eneo la Sagatu huko Marakwet. Kulingana na ripoti ya polisi, afisa huyo wa polisi alikuwa Alhamisi Aprili tarehe 4 usiku aliungana na watu wengine katika klabu moja katika eneo hilo kutazama mechi ya Chelsea. Ilikuwa wakati huo afisa wa polisi aliyetambulika kama Amos Kipchirchir aliyehusishwa na kituo cha polisi cha Lita alipigwa risasi mara kadhaa upande wa kushoto wa kifua chake mwendo wa saa 5 na dakika 15 jioni. Afisa huyo anasemekana kutokwa na damu hadi kufa kabla ya kupokea msaada wa matibabu. Polisi wa eneo hilo walipata katuni 5 ama risasi 5 zilizotumika za 7.62 × 39 mm katika eneo la uhalifu ambalo tangu wakati huo limefungwa kusubiri uchunguzi zaidi. Mwili wa marehemu ulihamishwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Tot kwa uchunguzi zaidi, huku maafisa hao wakianzisha msako wa kuwatafuta wahalifu hao. Sababu ya shambulio hilo bado halijajulikana, kwani afisa huyo hakuwa na maadui wanaojulikana. Uchunguzi unajaribu kubaini ikiwa ni kesi ya mahali pasipofaa kwa wakati usiofaa au kama constable ndiye aliyekuwa mlengwa muda wote.